Majina yangu naitwa Ruth Njeri. Mimi ni mzazi wa hii shule na tuko na ombi kuhusu hii shule kwa sababu deputy mwenye tumepewa amekuwa ndiye atakuwa final, ni anasema venye inastahili na hakuna kubadilisha. Ikiwa ni malipo ya shule hakuna risiti, wanaitisha na atupewe risiti. Alafu ikiwa ni lower primary wanaitishwa 10 shillings ati sijui ni ya tuition. Na wakati wa kitambo tulikuwa yes, hata ikiwa wazazi walikuwa wanafanya nini wanaitishwa pesa, hawakuwa wanaitishwa pesa na bado watoto walikuwa wanatokea saa 9, lakini saa hizi wanatokea saa 7 atikiwa hujatoa 10. Alafu kutoka hapo tunataka tujue hii shule kama ni private ama ni day ama ni public school. Majina yangu ni Kulia Kamau, mimi ni mzazi wa shule ya Giachong'e Primary. Tumekuja hapa tukiwa wazazi kwa sababu tuko na machungu sana kwa sababu management ya shule imebadilishwa sana. Ya kwanza, Madam Lucy alipoingia hapa, amekuja management nyingine mpya, akaondoa bodi ya kwanza ambayo ilikuwa inasimamia wazazi. Kwa hivyo hakuna jambo lolote ambalo tunalielewa hapa linafanyika kwa sababu hatuna bodi yenye tulikuwa nayo. Ya kwanza yenye amefanya ni hao wazazi wapi wanapoingia hapa. Pesa ambazo anacharge watu 6500, ukifanya hesabu kwa kweli hii ni public shule. Tunajua kwamba inafandiwa na government, ukiangalia mjengo yenye mjengo hapa imejengwa na government. Sasa tunauliza hizi pesa zinaenda wapi? Hawa wazazi hapatui receipt yenye ameonyesha kwamba hizi pesa akiandika pale kwa receipt. Mzazi mmoja alionyesha kwamba ameandikiwa 1000 na lakini amelipa 6500. Kwa hivyo tunaona hiyo ni corruption. Na sisi hatutaka corruption katika shule yetu. Ya pili, hizo pesa tumefadi za kujenga vioo za watoto hapa choo hizo. Hakuna choo imejengwa. Pesa imesemekana ya kwamba tukijuguza kwa bodi ya kwanza, tulikuwa tumetoa kama 2500. Hizo tulikuwa tumetoa hazionekani. Kisha inasemekana ya kwamba withdraw pesa kwa bank ambazo ni za shule ambapo hakuna signatories wa BOM wa kwanza. Na ya pia tatu, tunataka BOM ya kwanza irudishwe kwa sababu hii nyingine imejengwa imeletwa hatuielewi. Hatujui ni ya kina nani, hatujui ilitengenezwa lini na ni ya nani. Ya mwisho ni kwamba mavazi ya shule. Ukiangalia jumpers alikuja hapa mwalimu wa kwanza, tulikuwa tumeagana kwamba jumper watatu watakaotumia. Mnajua huu ni msimu wa mvua. Akaja akasema kwamba tununue jumper ambayo yeye mwenyewe anatuambia mtu anunua, na jumper moja ni 2500. Ukiwa na watatu watoto tatu kwa shule unakuta ni 7500. Sasa hiyo tutatoa wapi hizo pesa? These are public school na tunastahili kuagree sisi zote wazazi mambo ambayo yatafanyika. Hivyo ndio kwamba tumekuwa hapa na tuko na machungu sana. Kwa hivyo tunaomba sana serikali ingilie kati ituondolee huyu mwalimu aende. Aende kabisa. Tuletewe mwalimu ambaye atapelekana na wazazi kwa sababu this is our school. Na sisi ndio tulianzisha hii shule tukiwa wazazi hapa na tumetoka mbali. Hatutaki mtu ajaribie. Na masomo imekuwa mazuri sana lakini tunaona kwamba itaharibika. Kwa majina yangu naitwa Pauline Mboro. Mimi ni mzazi wa hii shule ya Giachong'e Primary School. Sisi tuko na shida ya hii shule. Tulitishwa kila mzazi 1000 ya kujenga choo. Na tangu sasa last year mpaka sasa hawajafanya anything. Pesa tumepeana imewekwa kwa bank na hawajaifanya anything. Ya pili, tuko na shida ya mwalimu wa deputy headmaster Madam Lucy. Huyo amekuwa hii shule kama ni yake. Hataki kusikia mzazi akikuja hapa apatiane shida zake. Mzazi mpya akikuja hapa na ako na watoto, anaitishwa 7,000. Kila mtoto anaitishwa 3,500 na school full uniform. 6,550 na school uniform. Sasa tunauliza ni na jacket leather ya grey ya 1,500 nako na shule yake huko chini anasema twende tukanunue huko. Sasa tuko na shida ya kwanza ya huyo mwalimu, anasumbua watoto wetu sana, hawasomi. Watoto wakiingia saa moja awe amevaa jacket ya grey ama awe na warm, hii warm anavaa. Au anatoa watoto hao wote sweta na hizo ni zote kutoka asubuhi na kuna baridi. So sisi kwa maoni yetu tunataka hivi, Madam Lucy aende kabisa. Kabisa.
aende, hatumutaki kwa sababu anasubua. Tumetoka mbali, choo tuko naye, tumetoa pesa, haijajengwa. So tunataka hata choo yetu ijengwa kwa sababu ya watoto wetu, wae na good health kwa sababu ya hiyo uchafu, kukanyanga. Watatu tuko 350. Na kila mtutu 1,000, hiyo ni pesa mi. Zote zimekuliwa. Na mzazi mpya akiingia kwa hii shule, mtoto anaitisha hiyo pesa yote. Sasa, watoto watasoma kweli? Sisi wazazi hatuna pesa. Hatuna pesa. Sisi wazazi hatuna pesa. Sasa, either tufuke shule ama rusi aende.